Bien, chers frères et sœurs, na dada katika Kristo, nous vous saluons encore ce soir leo. Pour ce cinquième jour de ce long voyage yetu. Que nous avons commencé à travers les Écritures. Maandiko matakatifu. Avec ce grand programme d'Impact 2020 sur le thème Katika plus madame que vainqueur. En ce qui est déjà avec nous, nous saluons comme d'habitude ceux qui sont venus nous rejoindre, nous leur souhaitons la bienvenue et pensons qu'ils vont continuer à demeurer avec nous pendant le reste de ce temps. Et ensuite, le pasteur Grégoire Mbaya passera pour la prière ouverte. Prions le Seigneur. Jéhovah notre Dieu, nous venons nous humilier devant ta face pour te dire merci de ce que tu es en train de nous parler jour après jour. Nous avons ce privilège de nous présenter au devant de ton trône pour recevoir tes oracles et que ton nom soit glorifié. Accepte de disposer nos cœurs utilise puissamment ton serviteur pasteur Coralie et que tu puisses aussi pouvoir à travers cette parole au besoin de qui sont malades guéris les Seigneurs. Il y en a qui manquent la paix du cœur et ton amour qui puisse la l'air d'honneur. Comment se termine avec nous? Anza na kumalira pamoja nasi au nom de Jésus-Christ katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Nous disons merci à Pasteur Grégoire pour cette prière. Notre programme prévoit la louange à travers les chants spéciaux des chorales. Aujourd'hui, c'est la chorale évangélique Léo, et la chorale des séraphins qui vont devoir louer le Seigneur. Tout de suite, nous laissons la parole à la chorale évangélique. Kwa hiyo tunaalika choir évangélique. Sikuzulu zeti bilanga Basikuzulu zeti bilanga Kembo konzami Bangi ya bia bia untono Kembo konzami Bangi ya bia bia untono Bakundi milanga When
na mwela lufu bamu mwela kedika et la réponse. Nous disons merci à tous ceux qui suivent attentivement. Nous disons merci à ceux qui prennent le temps pour pouvoir par SMS, même par le lien internet, de nous envoyer leurs questions. Le temps que nous est imparti pour pouvoir répondre à toutes les questions, nous prendrons deux. Kwa hiyo tunachukua maswali mawili tu leo, ili tuweze kupendekeza majibu. Qui souhaiterait recevoir ample information sur zaidi mengi les questions sana, de la Bible, de la religion, et ne manquez pas à pouvoir nous les adresser au contact qui est sur la bande filante. Et là alors, vous pouvez même entrer en contact direct pour vous donner de la satisfaction. Aujourd'hui, il y a un frère qui leo pose la question qui dit, swali, nasema, si le salut ikiwa wokovu unatoka kwa Bwana na kama ni yeye peke et celui qui pourvoit na yeye peke anasaidia watu katika njia ya wokovu, sasa mimi kazi yangu ni ipi? La deuxième question, on est sauvé combien pili, de fois? Tunaokolewa mara ngapi? C'est un instant mara moja tu au ni process? J'espère que l'orateur en a parlé suffisamment bien. Sana jana nous pouvons seulement dire que kwamba Mungu alikamilisha yote na alipanga kila kitu na akatimiza kila kitu ili niweze kuokoka. Dieu a
aliorodhesha kila kitu na anaitimiza kwa sababu mapenzi yake na kutaka kwake kwamba mtu mmoja asipotee la wote waweze kuokoka. Sasa kazi yangu ni ipi mimi? Kazi yako ni nini wewe? Ni kusema ndio, kukubali, kukubali, exécuter comme kama tunavyochukua dawa kwenye pharmacy, naenda hospitali, unauliza tabibu kwamba afanye nini, anakuandikia dawa, anakutolea ili uweze kutumia. Ukikubali na kufuata maagizo ya daktari, wewe unapona. Kazi yangu mimi ni kusema ndio na kukubali, na hapo ndipo mimi nimepata wokovu. On est sauvé une fois ou combien de fois? Ni mara moja tu. Le jour où j'ai dit nitakaposema nimpokea Yesu Kristo kama Bwana wangu binafsi. Na siku ile ile kila kitu ambao Yesu amepanga kwa ajili ya wokovu ni ya. Il faut demander naomba ufanye angalisho ili uombe Mungu akusaidie kudumu ndani ya wokovu. Na uweze kukua pia. Sinon, kwa sababu inawezekana kwamba uweze kupoteza yale ambayo umeishapokea tayari. Na nataka nikupe mfano mmoja tu. Naona watu wanapocheza kabumbu, timu moja inajaza moja, mbili, mabao matatu. Hawa jamaa wanaweza kudhani kwamba tumepata ushindi, lakini sikiliza, inawezekana pia mambo yabadilike. Il y a le temps que nous devons attendre le retour de Jésus. Pendant wakati huu tunapoishi duniani, tunafanya nini? Ikiwa timu moja imeweka mabao matatu, naomba iendelee kufanya yote iwezavyo ili wasipoteze. C'est pour ça que tumeokolewa mara moja. Na sasa mwanafunzi anakaa chini ya miguu ya mwalimu ili aendelee kusikiliza kuhakikisha kwamba anadumu ndani ya wokovu na kukaa pale. Merci pour ce soir. Je pense que nadhani haya maswali yanaweza kusaidia ndugu yetu ambaye aliuliza maswali. Maintenant là, avant que kabla ya mchungaji kusimama, tunatoa nafasi kwa kwaya ili waweze kumsifu Mungu. Jésus-Christ en l'a proclamé. Oh, God.
qu'il est Dieu et qu'il soit tout éclairé. Pour qu'elle soit bâtie, l'élevé dans les raisons, dans l'esprit de Dieu et qu'il soit tout éclairé. Ndugu mtazamaji na dada mtazamaji, tunakukaribisha tena, tunayo furaha kubwa sababu tunaamini kwamba wewe pia unataka kuwa mshindi, sababu mada yetu inasema zaidi ya kushinda pamoja na mchungaji Alain Corali. Kabla ya kuwajulisha somo ya leo, namkaribisha mama Caroline Corali ili atusaidie katika mambo ya familia na afya. Jioni njema. Tunakukaribisha tena katika sehemu hii ya afya. Jioni ya leo tutaongea kuhusu sigara. Miaka mingi imepita, sigara inasababisha maafa mengi duniani. Kufuatana na shirika kuu ya afya ulimwenguni, asilimia 80, yaani watu bilioni moja na nusu tatu ya watu wanaovuta sigara wanaishi katika inji maskini. Sigara inaua. Nusu ya wote wanaovuta sigara wanaukufa. Kila mwaka watu milioni nane wanakufa kwa ajili ya sigara. Na kansa ndiyo sababu kuu, magonjwa kuu inaomaliza watu wa kuvuta sigara. Na watu wengi wanaamini kwamba sigara inasababisha kansa, saratani, hata na magonjwa mengine. Magonjwa mengi ya moyo ambayo inasababisha kifo ya haraka sana inasababishwa na sigara. Hata magonjwa ya maini inayoitwa afisen inasababisha watu wasipumue vizuri, na sigara inafanya mabaya zaidi kuliko haya. Unapotumia sigara, mwili wako mzima unahisia mara tu moyo wako unaanza kupiga haraka haraka, na presha yako ya damu inapanda, na unapumua haraka haraka lakini juujuu tu. Hata namna ya damu kupitia katika mishipa inakuwa na shida. Kila mbegu moja ya sigara unavuta inafupisha maisha yako, na sigara inayo sumu
na simu yake inagusa ubongo na inakufanya kuwa mtumwa kuliko mtu anayetumia pombe. Je, wewe ni miongoni ya watu wanaovuta sigara lakini wanataka kuacha na wanashindwa? Na sio rahisi kuachana na kufuta sigara. Lakini nataka nikupe mpango wa kuachana na sigara. Inawezekana uachane na sigara. Sio tu kwamba unataka kuacha, lakini ni lazima kuamua kwa njia ya pekee kwamba nimechagua kwamba siwezi kuvuta sigara tena. Na namna nzuri ya kuacha sigara, usijaribu kuiacha pole pole, itakuwa vigumu. Na kwa kweli siku za kwanza kwanza pale utakapoamua itakuwa ni vigumu kwako, na utasikia kwamba unahisia vibaya, lakini usife moyo. Wewe useme tu kwamba nimeamua kwa msaada wa Mungu kwamba ninaachana na tabia hii. Sikiliza hatua saba ambazo zimesaidia maelfu ya watu duniani. Hatua ya kwanza, matumizi ya maji ndani na nje. Kila siku tumia glasi nane ya maji. Kila maja ukisikia hamu ya kuvuta, chukua glasi moja ya maji. Na pia unatumia maji kwa nje. Unajua ngozi ya mvuta sigara inamsukuma aendelee kuvuta. Lakini ukiendelea kuoga na kuoga itasaidia kwamba mishipa yako iwe sawa na uachane na sigara. Hatua ya pili, kupumua kwa ndani. Kuvuta hewa vizuri na uitoe tena. Unaweza kufanya hivi kila mara tatu, unavuta, unatoa. Kila siku unaposikia hamu kubwa ya kuvuta, pumua. Namba ya tatu, pumziko. Na siku tano ambazo zinafuata usio unalala nyuma sana, na uwe unapumua mpumzika masaa manane ya kusinzia. Ukipoteza saa za kulala, na unapoteza uwezo wako ya kupigana na majaribu. Ya nne, mazoezi. Toka, tembea, fanya mazoezi. Tembea na pumua vizuri sana dakika kama 15 hivi. Na ukitumia, ukimaliza chakula unakaa, utajaribiwa kuvuta sigara. Na utagundua kwamba baada ya siku chache hiyo tamaa itapunguka. Namba tano, chakula. Masaa 28 ya kufuata tumia chakula ya kawaida. Tumia matunda, mboga mboga na nafaka na hata mbegu za kukauka. Itakusaidia kwamba upate mulo na chakula nzuri ya kujenga mwili. Na namba sita, vinywaji. Epukana na pombe, kahawa au madawa ma vinywaji vingine vya kuchochea mwili. Ile ukichochea mwili utavuta tena sigara. Namba saba, kutegemea Mungu. Ukimwamini Mungu, una bahati kubwa ya ziada. Na unajua sehemu ya kubwa ya muhimu sana katika hatua hizi ni kuomba Mungu akusaidie. Na akusaidie hata kama hujawahi kuomba, uombe Mungu. Maandiko yanasema ombeni mtapewa. Hapo tunayo agizo pia na Mungu anaahidi kwamba atakusaidia ili uweze kushinda tabia zote mbaya. Umwombe Mungu uwezo unaotosha. Ukiomba, waamini kwamba umepewa, na kwa hivyo itakuwa takavyokuwa.
na washukuru. Je vous remercie kwa kusikiliza na waalika tena kesho kwa somo lingine kwa ajili ya afya. Asante. Bonsoir. Asante mama Caroline. Le somo ya leo. Qu'est-il arrivé au je sasa katika mema na mabaya? Kwa nini ujeuri umezidi kuongezeka? Mchungaji Korali atatuelezea zaidi. Ndugu zangu, nataka niwaambie tena kwamba ni furaha kwangu kukutana nanyi jioni ya leo tuweze kusikiliza neno la Mungu. Pendant ces derniers jours, nous avons pu tumeanza safari hii pamoja na Yesu. Naamini kwa neema yake Mungu wewe unabarikiwa. Ce soir nous jioni ya leo ni somo la tano. Nataka nikusii wewe uweze kuomba pamoja nami. Baba Mungu wetu, tunakushukuru kwa neema yako, amani yako. Tunakualika upya katika maisha yetu ili roho wako mtakatifu afanye kazi ndani mwetu, ili tutii imani katika jina la Yesu, amen. Avez-vous remarqué l'augmentation de la kugundua, umeisha kugundua kwamba ujeuri umeongezeka sana duniani, uiba magari na ujeuri na barabara zetu zinakuwa na wasiwasi? Kwa nini ujeuri umeongezeka? Certains accusent le relativisme. Watu wengine wanasema kwamba akili za watu na hisia zimeharibika sana. Lakini hiyo yote tunaangalia namna tunachagua mambo fulani fulani. Watu wengine wanahubiri kwamba sheria za Mungu zinawasaidia watu wawe na tabia nzuri hazina tena nafasi. Na wanahubiri kwamba amri zingine hazina tena nafasi, zimepitwa na watu hawafai kuitii tena. Na watu wengi wanafanya chochote wanavyotaka. Katika utafiti mmoja unasema kwamba utafiti huu unasema la religion, dini inaendelea kuvamia watu moral, lakini maadili ya watu inaanguka. Sasa maswali ni mengi kwamba namna gani na njia gani watu wanajaa makanisani lakini maadili za watu zinapunguka. Itawezekanaje kwamba watu wanaoenda kanisani wanaongezeka lakini kwa nafasi wakati huu huu pia maadili ya watu yanapunguka? Yawezekanaje watu wafanane kwamba wanampenda Mungu sana lakini wanakataa kufanya matakwa ya Mungu? Ukweli ni kwamba watu hawapendi kumfuata kwa kweli Mungu wa Biblia, sababu wanakataa kumfahamu vizuri na kumkubali kama yule anaye wamiliki. Jioni ya leo nataka ni kualike ugundue amri kumi pamoja na mimi tunayopata katika kitabu cha Kutoka 20. La Bible enseigne que Dieu donna les Biblia inafundisha kwamba Mungu alitoa amri kumi
wakati alipo fika pale na mkurumu kubwa na radish na vyopiga na akaitanguliza hivi amri kumi kutoka 20 fungu la kwanza na pili nasema Mungu akanena maneno haya yote akasema mimi ni Bwana Mungu wako niliye kutoa katika nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa. Tunaona hapa utangulizi ya amri kumi. Mungu anasemaje hapa? Anasema tu kwamba kwa sababu nimekuokoa wewe, kwa sababu nimekusaidia, umetoka katika utumwa, na kuomba ufanye mapenzi yangu. Kwa maneno mengine, utatii amri zangu sio kwa kutafuta wokovu, lakini utaitii sababu umeisha okolewa tayari. Tuone sasa amri hizi kumi. Amri ya kwanza nasema hivi katika fungu la tatu, usiwe na miungu mingine ila mimi. Sheria hii inamkataza mtu kutoa nafasi yeyote kwa mtu yeyote au kwa kitu chochote, kwa sababu Mungu peke yake anastahili kuabudiwa, sio mwingine. Mungu anasema au unaniabudu mimi au unaabudu kitu kingine. Unajua, wakati fulani Yesu Kristo alikumbusha wanafunzi wake agizo hii katika Mathayo 6:24, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kudharau huyu. Mungu hataki mawazo ambayo ina kigeugeu. Anaongeza katika Mathayo 22:37, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Tuende katika sheria ya pili, fungu la 4 katika Kutoka 20. Usifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano ya kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Hii sheria inatufundisha namna nzuri au hali nzuri ya kuabudu. Mungu hataki kumwabudu kupitia vitu vingine kama sanamu, ili tuseme kwamba nikitazama hii sanamu inanisaidia niabudu vizuri. Mungu hataki. Sababu anaongeza hivi, usivijitusujudie na usivitumikie, kwa sababu mimi Mungu, Bwana Mungu wako, mimi ni mwenye iniquité des pères sur les enfants jusqu'à la troisième et la quatrième génération de ceux qui me haïssent. Mungu wako ni Mungu aye wapatiza wana waovu wa baba zao hata kizazi cha tatu. Mungu aliyetoa sheria ni Mungu anayejua kutenganisha maneno ya kiroho. Anawapenda watu wanaotii amri zake hata vizazi vyao vinavyokuja. Hapo tunaona kwamba amri ya pili inakataza kuabudu sanamu. Katika Agano Jipya, Yohane anatoa onyo hili katika Yohane wa kwanza 5:21, anasema watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Amri ya tatu inahusu heshima kwa jina la Mungu katika Kutoka 27, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu aliyetaja jina lake bure. Utakumbuka kwamba amri ya kwanza inakataza kuabudu miungu, na sheria ya pili inasema usimwabudu Mungu kwa njia mbaya. Lakini hapa sheria ya tatu inahusu heshima ya Mungu. Le commandement lui-même montre que Mungu ni Mungu wa heshima.
anastahili kuabudiwa na jina lake ni lazima liheshimiwe, ni jina lake ni takatifu. Ni kumkosea Mungu adabu ukianza kucheza cheza na jina lake hivi tu kwa njia isiyowezekana. Zaburi 111 fungu la 9 nasema jina lake ni takatifu na la kuogopwa. Na katika ombi la Yesu Kristo, Yesu alisema jina lako litukuzwe. Donc nous voyons que Dieu Mungu ana wivu, hataki watu wacheze na jina lake, watu waweze kuheshimu hiyo jina na waweze kuitukuza. Wasitupe jina la Mungu katika maneno yasiyowezekana. Le quatrième commandement, amri ya ine ambayo ni ndefu kuliko zote, pia inayo maelezo mengi, inaanza na neno hivi, na maneno haya: kumbuka. Kumbuka siku ya sabato uitakase. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya sabato, ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako. Sabato ni ya nani? Sabato ni ya Bwana Mungu wako. Na katika agano jipya, Yesu Kristo anasema mwana wa Adamu ndiye Bwana wa sabato. Kwa maneno mengine, sabato ni yake, ni siku yake. Na amri ya ine inasema, inaendelea kusema hivi: usifanye kazi, wala wewe, wana mwanao wako, wala binti wako, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibariki siku ya sabato, akaitakasa. Mungu ni Bwana wa siku zote ya juma. Lakini siku gani aliibariki? Je, ni siku ya kwanza au siku ya sita? Hapana. Biblia nasema Bwana alibariki na kutakasa na kuweka kando siku ya saba ili iweze kuwa siku ya starehe na ibada. Tunapotazama amri kumi, tutaona kwamba amri hizo ine za kwanza kwanza ni inatuhusisha na kutunganisha na Mungu, na zile sita zinazobaki zinajenga uhusiano katika wanadamu. Ndio maana tunaona katika amri ya tano, heshima na adabu kwa wazazi. Fungu la 12, waheshimu baba yako na mama yako. Siku zako zipate kuwa nyingi katika inchi upewayo na Bwana Mungu wako. Mahusiano na wazazi ni uhusiano ya kwanza, pia ya muhimu kuliko uhusiano zingine zote katika wanadamu. Na ukitii wazazi, utakuwa umejenga msingi nzuri ya kuhusiana na watu wengine. Mimi nilikuwa mwalimu katika darasa la sekondari. Na katika darasa lako ukigundua mwanafunzi ambaye ana adabu na akili, na ukamchunguza kwa makini, unaona kwamba yeye anafanya kazi vizuri na ana akili na anapenda kazi yake, anapenda masomo, utakuwa na deni ya kushukuru wazazi wake kule mwanafunzi. Lakini kuna mambo mengine ambayo ya kinyume, kwamba uwe na wazazi wazuri wanazaa watoto wakorofi. Lakini kwa kawaida ulimwengu unafanya kazi hivyo. Mungu ameweka mambo kwa namna hiyo kwamba tuheshimu wazazi. Mungu anasema kwamba wazazi wanayo haki ya kuwapenda, na tunapowapenda wazazi tusiweze kupuuza mamlaka ya wazazi. Na ukipuuza wazazi unampuuza Mungu. Na Mtume Paulo anaweka msingi hapa katika Waefeso 6:1-3: enyi watoto,
Watini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndio haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Ni ahadi ya Mungu anatoa kwa watoto wanapoheshimu wazazi wao. Tutazame amri ya sita. Usiue. Inatukumbusha kwamba Mungu ndiye Bwana wa uhai, ni yeye anayetoa uhai. Na wengine wanasema mimi sijawahi kuua mtu. Lakini angalisho. Ujeuri wote chuki au kulipiza kisasi inayokusukuma kwamba utendee wengine mabaya, hata unamtakia tu mabaya mtu mmoja, ni dhambi, ni mauaji. Sababu Biblia inasema kwamba anayechukia mwenzie ni muuaji. Na unajua mauaji katika kuvunja amri ya sita. Amri ya saba, watu wengi wanaijua. Usizini. Usizini. Yatufundisha nini kuhusu Mungu? Natufundisha kwamba Mungu ni Mungu wa usafi. Mungu mwaminifu anataka watu waheshimu maagano na mapatano. Inakataza kwamba tusiwe na mawazo machafu na tusiwe na nia mchafu na chochote ambao inaweza kuchochea hisia mbaya. Mungu anasema kwamba hata mawazo ya moyo yawe safi. Mungu ametufundisha sheria hii kwamba hata kutazama kwa namna mbaya ni dhambi halisi kama kitendo ya uzinifu. Ndio maana katika fundisho lake juu ya mlima Yesu alisema katika Mathayo 5, umesikia kwamba imenenwa usizidi, lakini mimi nawaambia kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Kwa maneno mengine, sio tu kufikiria tendo la dhambi, lakini unaweza kuzini katika moyo na mawazo yako. Hebu tuende katika amri ya nane. Usiibe. Mungu aliyetoa amri hii ni muumbaji. Ni yeye anatunza watu. Na kutii amri zake ni kwamba unagundua, unakumbuka na kukubali kwamba kila kitu ni chake. Huruhusiwe kuchukua visivyokuwa vyako. Amri hii inasema mtu asiibe. Na pia katika biashara usiongeze bei isiyo kuwa halali na isiyo ruhusiwa. Au mishahara ya watu unaipunguza. Kila tendo ambayo mtu anafanya katika ujinga ya wengine ili aweze kuwanyanyasa ni uibi, ni wizi. Na amri hii ya nane ni agizo kwamba tuwe mawakili wema ili tuweze kutumia kila kitu katika busara. Amri ya tisa inasema tuseme ukweli. Simsujudie jirani yako uongo. Hii amri inatolewa na Mungu wa haki, Mungu wa ukweli. Anafanya mambo ya ukweli, mambo yote ni kamilifu. Maandiko yanasema tena, yeye aliye nguvu za Israeli hata nena uongo. Uongo inatunza ndoa, inatunza vitu vya watu, inatunza heshima ya watu, inatunza pia mali ya watu. Katika Biblia utakuta watu wengi walisema uongo. Na shetani ndiye alikuwa wa kwanza kusema uongo. Kwa ajili ya uongo ndio maana Yesu alisulubishwa msalabani.
Et sous le titre na de faux témoignage, se placer ushuhuda ya uongo kuhusu mambo yoyote namna yote ya kuweza kuharibu heshima na sifa ya mtu mwingine. Nous pouvons mentir. Naweza kudanganya mtu kupitia mtazamo au katika mkono wako unafanya mkono kwa uongo. Neno la Mungu lasema tu ne commettras point. Usishuhudie jirani yako uongo. Toute exagération. Hata mazungumzo ambayo unaleta maelezo ya kuzidisha na yasiyokuwa ya ukweli ili uweze kudanganya mwingine au kumuingiza katika makosa ni uongo. Tunafika sasa kwenye amri ya kumi. Neno la Mungu nasema hivi katika fungu la 17. Usitamani nyumba ya jirani yako. Usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe yake, wala punda yake, wala chochote alicho nacho jirani yako. Hii kujipenda sana hivi, hii Mungu anasema si vizuri. Amri ya kumi inapigana na shina ya dhambi zote. Par obéissance kwa kutii amri ya Mungu, kwa hiyo Mungu anasema kwamba usitamani kitu chochote cha jirani ya mtu mwingine. Amri hii yafaa tuweke matumaini yetu katika maagizo ya Mungu. Tusitamani, tumtegemee Mungu, tusitegemee kuiba na kutamani vitu vya watu wengine. Sababu Mungu ndiye anajibu mahitaji yetu. Usiseme kwamba nataka nyumba ya watu, nataka kazi ya mtu, nataka mke wa mtu, nataka cheo ya mtu. Kwa nini kutamani vitu vya wengine kwamba nikipata ile ya mwingine nitafurahi? Kwa hiyo ukitamani, katika kutamani unapungukiwa na furaha na pia uwezi kuamini tena kwamba Mungu ana mamlaka ya kujali mahitaji yako. Watu wa kutamani hawamwamini Mungu kwamba ana uwezo ya kuwatunza na kujali mahitaji yao. Na dawa pekee ya dhambi hii ya tamaa ni ile ambayo Mtume Paulo anasema katika Timotheo wa kwanza 6 fungu la 6. Walakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Rafiki zangu, uweze kufurahia Mungu na kufurahi katika Mungu, sababu yeye pekee anajibu mahitaji yako. Hayo ndiyo maagizo matakatifu ya amri kumi ambaye Mungu wa mbinguni alitoa na kuitangaza pale mlimani Sinai. Ni yeye mwenye hizo amri kumi aliziandika kwa kidole chake mwenyewe. Rafiki zangu, Dieu ne nous a pas donné Mungu hakutupa mapendekezo kumi vifaa kumi vya kuchagua, lakini alitupa amri kumi. Sio kama unavyoenda katika restaurant wanakupa menu, wanasema mimi nataka hii, sitaki hiyo, ninachukua hii na ninakataa hiyo. Kumutii Mungu sio pendekezo, lakini ni amri, ni sheria tukitaka kumfuata yeye. Yesu anasema hivi katika Yohane 15 fungu la 10. Nimetii amri za Baba yangu na nimedumu katika upendo wake. Ndugu zangu, kitabu cha Ufunuo inatuambia kuhusu watu watakaotembea na Mungu siku za mwisho. Katika Ufunuo 14 fungu la 12. Hapa ndipo penye subiri ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Imani ya Yesu Kristo, imani katika Kristo na kutii amri yake Mungu. Katika unabii kuu Mungu aliyetoa katika historia ya kanisa, Yohana anatabiri hivi wa masalio ya kanisa la Bwana katika Ufunuo 12 fungu la 17. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu.
Mara tena hapa imani ya Yesu Kristo ushuhuda wa Yesu pamoja na sheria. Inaandikwa katika ile kitabu cha mwisho katika ya Biblia. Mungu anayo watu wake. Na wale watu wanampenda sana muumbaji wao, wanampenda sana mkombozi wao, wanataka kufanya mapenzi yake ili waweze kumfuata, watembee pamoja naye. Na Mungu anataka kubariki wale wanaotaka kujiunga na watu hawa watakatifu wanaotii amri za Bwana na kuwa na imani ya Yesu. Wanatoa kisa cha mume mmoja na mwanamke, walipendana sana. Huyu mwanaume alikuwa mkali sana. Hata akaandika orodha ya sheria na masharti akampa mke wake. Akasema mke wake awe anaisoma kila siku na kuitii kabisa. Akamwandikia mambo ya kufanya na mambo yasiyowezekana kufanya. Akamwambia na saa za kuamka na saa za kutumia chakula cha asubuhi na namna atatunza nyumba yao. Na baada ya miaka mingi huyu mume akafa. Sasa siku zilizopita huyu mama akapenda mwanaume mwingine, wakafanya ndoa. Na huyu mwanaume wa pili alifanya chochote awezavyo ili amfurahishe yule mwanamke, na akamuonyesha upendo kwa njia ya dhati. Sasa huyu mama siku moja akafungua kabati, akagundua orodha ya masharti ambazo mume wake wa kwanza alimwandikia. Alipoziona akagundua kwamba hata kama huyu mume wa pili hakumpa orodha ya masharti, lakini akagundua kwamba ile orodha bado ilikuwa katika akili yake. Alikuwa akifanya kwa mume wa pili. Akaona kwamba anataka kumtendea mema tu kwa upendo, sio kwa kushurutishwa. Upendo ndio inasababisha amri ya Bwana kuwa nyepesi. Unapopenda vous ne pensez pas à faire le huta kuwa na malengo ya kumfanyia mpendo wako mambo madogo madogo, utamtendea mambo makubwa na kumfurahisha yeye. Ndivyo ilivyo na Bwana wetu. Si vous vous irritez ukikasirikia amri ya Bwana, yawezekana kwamba upendo wako ina shida. Zaburi 119 fungu la 165: wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Katika hiyo hiyo sura fungu la 87 inasema sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Rafiki zangu, Yesu anataka uweze kumtii sababu nampenda. Peut-être vous vous rendez compte que vous avez dit yawezekana kwamba unataka upendo mno zaimu kubwa sana. Mungu anaweza kukupatia amani na upendo wake. Uwe na upendo moyoni ili uweze kutii amri zake, ili uweze kupata mabadiliko katika moyo. Ndio maana Mungu anataka kuandika amri zake katika moyo wako. Anataka umpende na umtumikie. Furaha yako kubwa ni katika mapenzi ya Bwana. Watu wengine wanafikiria kwamba amri kumi zinatuzuia kufanya mambo mazuri, lakini Yakobo anasema amri hii ni amri ya uhuru. Itakuelekeza, itaelekeza maisha yako, ujue utatembeaje pamoja na Yesu. Yesu alisema, mkinipenda tiini amri zangu. Jioni ya leo nilitaka tu nikuulize rafiki yangu, kaka yangu na dada yangu, uweze kumfuata Yesu hadi mwisho.
sababu ananyosha mkono wake kwako. Anakuambia nifuate, nifuate. Ikiwa ndio mapenzi yako, tungeomba pamoja. Bwana Mungu wa neema na Mungu wa amani, asante kwa ukumbusho ya amri zako na utupe uwezo ya kuzitii na kuzishika. Tukupende wewe na kukutukuza, na tuwe miongoni ya wale wanaoshika amri zako na wanao imani ya Yesu Kristo. Asante kutuongoza tena leo katika jina la Yesu, amina. Ndugu zangu, asante. Asante mara tena sababu mulikuja, na amini mulibarikiwa kwa somo ya leo, semu neno la Mungu. Na waalika tena tukutane kesho ili tuendelee kupata uzoefu ya mabaraka katika Kristo. Sisi ni washindi zaidi. Mbarikiwe. Kuhakikisha kwamba anadumu ndani ya wokovu na kukaa pale. Vous soyez attent que vous nadhani haya maswali yanaweza kusaidia ndugu yetu ambaye aliuliza maswali. Kabla ya mchungaji kusimama, tunatoa nafasi kwa kwaya ili waweze kumsifu Mungu. Pour vos préoccupations. Que l'Éternel vous bénisse. Tunamshukuru Mungu.